Karibu sana katika YouTube channel yangu. Katika video hii tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia software ya Camtasia kuweza kurekodi screen na kuedit video zetu tukiwa ndani ya editor ya hii Camtasia software. So kama tayari umeshaangalia video zilizopita, basi ni ruksa kuweza kuendelea video hii kwa kile ambacho tutakwenda kukifanya leo. Lakini kama bado ndio kwanza umefika katika video hii, basi ningekuomba urudi katika video zilizopita ili tuweze kwenda sambamba utakapofika katika video hii, kwa sababu video hii inategemea na video ambazo zimepita nyuma. So katika video iliyopita tuliweza kuishia sehemu ambayo tulistop ile screen recording ambayo tulikuwa tunaichukua kwa kupitia Camtasia, na moja kwa moja tuliweza kuletwa katika hii sehemu ambayo inaonekana hivi, ambayo inajulikana kama ni editor ya Camtasia. Tukisema editor ni ile sehemu ambayo utakuwa ukiedit hizo video zako ndani ya hiyo Camtasia yako. Kwa hiyo utakapostop tu screen yako kurekodi, moja kwa moja utaletwa huko. Lakini pia kuna njia nyingine ya kuweza kufungua editor hii moja kwa moja bila hata ya kuweza kurekodi screen. Njia hiyo tutaoneshana katika siku zijazo. Lakini kwa leo acha tuendelee katika njia hii ambayo tumetoka nao katika video iliyopita. So hapa katika hii sehemu unayoiona hapa, ama katika hii editor yetu, ndio sehemu ambayo tutakuwa tukifanya kazi zetu za editing ya hizo video zetu ambazo tutakwenda kuzitengeneza katika Camtasia. Na ukiangalia hii editor ina vitu vingi sana, na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuitumia, kama hutofahamishwa jinsi ya kuitumia, basi itakuwa ngumu kwako kuweza kuifahamu na kuweza kuitumia kutengeneza video. Lakini kwa vile tunakwenda kufahamishana hatua kwa hatua, basi na kuhakikishia utaweza kuitumia hii editor na kuweza kuproduce na kuexport video mbalimbali ambazo zitakuwa na ubora na kuzitumia katika kazi zako. So moja kwa moja tuende tupeane in general vitu vyote hivi ambavyo vinaonekana hapa, ambavyo unaviona hapa. Then katika video ambazo zitafuata tutakuwa tukiingia kipengele kimoja kwenda kingine in deep na kuweza kukifahamu vizuri zaidi. So tukianza sehemu ya juu kabisa, upande wa kushoto mwa mkono wangu nakuta kuna menu. Kama ilivyo software nyingi tu unakuwa kuna menu zake hiyo software. Na hata Camtasia ina menu ambazo ukiklik zinakupa options mbalimbali, zinakupa vitu mbalimbali vya kuweza kufanya navyo kazi, vya kuweza kutumia, na tutakuwa tukiinteract navyo hivi vitu mara kwa mara hizi options. Kwa hizi menu hizi kwa sasa hatutoweza kuitumia option yoyote hapa, lakini kila tukiwa tunafanya kazi zetu, tukiwa tunafahamishana jinsi ya kutumia Camtasia, basi utaona tunaanza kuigusia moja baada ya nyingine. So fahamu kuwa hizi ni menu ambazo zimebeba options mbalimbali. Kwa mfano unaona hapa kuna vitu vingine ambavyo sio vigeni kwetu kama umeshawahi kutumia software mbalimbali, na hata katika Camtasia nayo ipo navyo. So utaweza kuvitumia hivi katika ufanyaji wako wa kazi. Then ukiachilia hiyo sehemu ya menu, ukija hapa sehemu ya kati kuna text miss Camtasia, jina la Camtasia wenyewe. Then kuna minus untitled project ikiwa na nyota juu, ikimaanisha hii project ambayo ipo kwa sasa katika editor ya Camtasia bado haijaseviwa na haina jina lolote ambalo limepatiwa. Na kweli ukiangalia hatukuweza kuisave sisi hii project yetu, ilipofunguka tu tumeletwa hapa moja kwa moja. Tutakapoisave jina ambalo tutaipa hii project, basi litakuja litasoma hapa katika hili jina la untitled project. Then unaposave hiyo project, kila unapoedit unatakiwa uwe una save mara kwa mara, kwa sababu huwezi jua pengine umeme umezimwa, na tunafahamu kompyuta zetu zimekuwa hazikae umeme. Kwa hiyo uwe una save kila unapoedit, uwe unakumbuka ni Ctrl+S keyboard shortcut kuweza kusave. Na ili kujua kama project yako umesave, ukiona hakuna kinyota huku, basi ujue project yako ipo saved. Ukiona kuna kinyota, ujue umefanya editing fulani ama umefanya effect fulani lakini hukuweza kusave. So uwe makini katika hilo. Then ukiachilia hapo, sehemu hii ya kulia huku kuna hizi icon tatu ambazo ni maarufu kama umekuwa ukitumia software mbalimbali katika kompyuta, basi sio vitu vigeni hivi. Hata Microsoft Word, Excel, vyote vipo navyo. Kwa hii ni kuweza kufunga editor yetu, hii ni kuweza kurestore, hii ni kuweza kuminimize. Okay? Then kuna issue ya kusign in kama unahitaji uwe ni professional zaidi kwa kufanya kazi zako ndani ya hii editor ya Camtasia. Una uwezo wa kusign in na kuweza kuhifadhi vitu vyako visiweze kupotea na kufanya nayo kazi mara kwa mara katika Camtasia. Lakini mimi nadhani kama kuna umuhimu wa kuweza kusign in, kwa sababu sana tunatumia ikiwa offline, hatujafikia bado zile level ambazo zitatupelekea sisi kuweka project zetu pengine online, ama kununua, kupurchase baadhi ya vitu kuweza kuvitumia katika project zetu. Kama umefikia hatua hizo, unaweza kusign in ukawa unafanya nayo kazi kiprofessional zaidi Camtasia. So ukiachilia hapo,
Ukishuka chini kidogo kuna icon ya home, ukiweka mouse tu. Uzuri wa hizi software unaletewa maana ya hicho kitu ambacho umekiwekea mouse. Then kwa hiyo una uwezo wa kusoma open the home window na ukaweza kuona maana ya hicho kitu. Ukiklik hapo unapelekwa moja kwa moja katika starting screen ya hii editor ya software ya Camtasia. Kwa sasa hatutoclick hapa, lakini una uwezo wa kujaribu huko wewe ukaona sehemu ambayo utapelekwa. Then kuna hii sehemu ya kurekodi hapa, una uwezo wa kuclick ukapelekwa sehemu ya kuweza kurekodi tena katika ile box. Nadhani tuliokwisha angalia video iliyopita tunalikumbuka, tumeweza kufahamishana kiundani ile box, so sio geni tena kwetu. Kwa una uwezo wa kurekodi tena video nyingine ya screen yako, ama una uwezo wa kucancel hapa na ukaweza kurudi katika editor yako na ukabaki na hii video hii moja ambayo ulirekodi awali. Na ukirekodi hiyo video nyingine hapa, utakapo start na kuweza kustop kwa ajili ya kusave hiyo recording utakayochukua, haitoweza kuondoshwa hii huku. Badala yake zitakuwa kuna recording mbili. Utakuja kuona hapa katika media bin zinasoma screen recording mbili. Hii na mwenzio atakuja atakaa hapa ambao umerekodi kwa kupitia humu ndani. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii button ya record the screen. Unaweza kusoma hapa maelezo, wameelezea vizuri tu. Na ni vizuri ukawa unasoma haya maelezo ambayo ukiweka mouse tu, ukiweka kasa yako tu hapa unapatiwa. Utaweza kujifunza vitu vingi sana kwa muda mchache sana. So ukiachilia sehemu hii ya huku kushoto, hapa kati kuna vitu takriban 4, ambapo hii ni icon ya kwanza hii ambayo ni ya kasa, inasomeka kama ni edit. Hii inatumika kuweza kuedit, kama ni edit mode, kuweza kumove, kuresize, kurotate media katika canvas. Canvas ambayo inaongelewa hapa ni sehemu hii ambayo utakuwa ukiona hizo project zako, hizo media zako ambazo utakuwa ukifanya nazo kazi. Kwa una uwezo wa kuclick katika hii canvas yako ukafanya hii nini yako ikawa ndogo, na uwezo ukafanya hii ukairesize, vitu kama hivyo kupitia nini? Kwa kupitia hii icon hii ya kuweza kuedit hapa, ama hii arrow unayoiona hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hiyo. Then kuna hii ambayo ni ya pan, unaweza kusoma maelezo yake. Mode hii inayotumika kuweza kudrag canvas around for a better view. Kama unahitaji kudrag canvas yako hii, unaweza kutumia hii ukaweza kudrag canvas yako. Hii ndio canvas ambayo inaongelewa hapa. Kwa hiyo project zetu ama file zetu zinakuwa ndani ya canvas. Then ukiachilia hapo kuna hii ya kuweza kucrop, nayo unaweza kujaribu hapo mara moja, lakini tutaweza kuiona kiundani tutakapokuwa tukifanya kazi zetu ndani ya Camtasia. Pia kuna sehemu hii ya kuweza kuweka options mbalimbali ya canvas yako. Hizi media zetu hapa ambazo zinaonekana tunazoweza kufanya nazo kazi huko chini tulizoziweka tukiwa tunafanya masuala mazima ya editing na kuona effect ambayo inatokea hapa katika canvas. Una uwezo wa kuset iweze kufit katika canvas yako, una uwezo wa kuset iwe ni ndogo ionekane kama hivi vizuri. Kwa hiyo kulingana na ufanyaji wako wa kazi itakutaka muda mwingine uweze kuweka size kubwa. Kuna sehemu pengine unahitaji kwenda kuiedit uione vizuri ikiwa ipo zoomed, unaweza kuchagua hapa percentage kubwa kuweza kuzoom, ama umeingiza media ambayo ni ndogo na unahitaji kuweza kuizoom iwe kubwa zaidi katika hiyo canvas yako, basi unaweza kuchagua hapa. Lakini sana huwa tunatumia hii fit kwa ajili ya kuona ile project yetu nzima katika hii canvas yetu. So ukiachilia hivyo, pia katika sehemu hii kuna project setting. Huku katika project setting unaenda kuchagua size ambayo unahitaji uweze kufanya nayo kazi. Kwa mfano sometime unahitaji kutengeneza video ambazo zitakuwa zina display katika vioo vya simu. Vioo vya simu ni vidogo ambavyo vinakuwa ni vertical kama sikusei. Kwa hiyo kuna size yake, kuna width yake na kuna height yake. Kwa hiyo una uwezo wa kuset hapa katika project setting na ukatengenezewa hapa kioo cha simu na ukawa unatengeneza video zako zikiwa katika kioo cha simu. Tutakuja kufahamishana vitu vyote hivyo baadaye. Leo katika video hii na kupitisha in general kuweza kufahamu kiujumla vitu vyote hivi ambavyo unaviona hapa. Then ukiachilia hapa kati, sehemu hii ya huku pembeni upande wa kulia kuna hii icon ya download, ikimaanisha una uwezo wa kudownload some effects mbalimbali pia kwa ukiwa na access ya internet, na kama umejiunga na Camtasia basi unaweza kupata effects mbalimbali na kuadi katika library yako. Pia kuna button hii ya kuexport, ukiweka mouse tu inasomeka create a shareable video from medias, image and effects on timeline
share to local file, website, YouTube. Kwa unatengeneza video mbalimbali ama image mbalimbali katika timeline yako. Timeline inaongelewa hapo ni hii huku chini. Then baada ya hapo itakubidi uweze kuisave hiyo video kwa ajili ya kwenda kuitumia sehemu nyingine, kama vile ku-upload katika social media na sehemu mbalimbali, ama kumtumia customer wako ambaye alikupa hiyo kazi hivyo. Kwa hiyo una uwezo wa kukliki hapa ukaletewa options mbalimbali ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kuexport hiyo project yako, video yako ambayo ni product yako ambayo ya mwisho baada ya kuedit kutengeneza video yako. Ukachagua hapa option ya kuweza kuexport na tayari ukaweza kuisave na kuexport. Kuna hadi kuweza kuupload moja kwa moja katika YouTube, wameweka option hiyo. Tutakuja kufahamishana baadaye jinsi gani ya kuweza kuexport video baada ya kuweza kuiedit na kuridhika na kuhakikisha kuwa ndio kitu ambacho unakihitaji kuweza kukipata kama ni final project. So ukimaliza hapo, kuna sehemu hii ya huku pembeni kushoto, kuna tools mbalimbali, kuna box mbalimbali hapa, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimefungwa hapa. Ukiviklik hapa basi vinafunguka, na sehemu ambayo vinafunguka ni sehemu hii. Kwa sasa hapa tupo katika media. Ukiklik hapa inafunguka na kufunga. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi media ipo wazi, na hapa katika media ukiweka mouse unaambiwa hichi ni kitu gani. Media ni ile sehemu ambayo inahifadhiwa vile vitu ambavyo utakuwa ukivitumia katika hiyo current project ambayo unafanya nayo kazi. Kwa hiyo kama una video, una picha mbalimbali, una icons ambazo unaenda kuzitumia katika hiyo project yako, basi vyote vitakuwa vinawekwa hapa na wewe utakuwa ukivitumia tu. So ukiachilia media bin, tutaweza kuongelea kiundani hivi vitu katika video ambazo zitafuata, kitu kimoja baada ya kingine. Leo just tunapeana ile general introduction ya hii editor yetu ya Camtasia. So kuna library, pia library unaambiwa hapa inafanya kazi gani haswa, ina store media na asset. Kuna vitu vingi sana. Ukiklik hapa kama unavyoona mimi tayari nipo na library yangu, lakini kwa default wanakuletea Camtasia library yenye vitu mbalimbali. Tutakwenda kuviona muda sio mrefu. Usiwe mbali na YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na hivyo vitu ambavyo tutakuja tukizungumzia kiundani. Hivi vitu ambavyo unaviona huku katika hizi tools ndio sehemu ambayo utakuwa ukiinteract nazo sana kwa ajili ya kuchukua vitu mbalimbali kuweza kuingiza katika hiyo project yako. So ukiachilia katika sehemu hii ya huku ambayo inaonekana hivi, tutakuja kuongelea hivi vitu vyote kimoja kwenda kingine. Kwa leo acha tuviachilie hapa. Nadhani umeweza kupata idea tu ni vitu gani haswa, lakini hivi ni vitu ambavyo tutakuwa tukivitumia. So ukiklik hapa vinafunguka hivyo vitu ambavyo vinasomeka huko, masuala ya transition, masuala ya behavior, masuala ya annotations. Kama ni mtu wa issues za kuedit video, utakuwa umeshaweza kupata idea baadhi ya vitu huku vinatumika kwa sababu gani. So utakuja kuviona zaidi. Then ukiachilia hapo, tumeongelea canvas. Hii sehemu hii ndio ambayo utakuwa unaona hiyo project yako na kila kitu ambacho unakiedit utakuwa unakionea hapa katika canvas. Then ukiachilia hapo, sehemu hii ya huku utakuwa ukiona zile attribute na effect mbalimbali ambazo utakuwa ukizitia media zako ambazo zipo huku katika timeline yako huku chini. Media ambayo itakuwepo hapa katika media bin, ili kuweza kuiedit ni lazima uje kuiweka huku katika timeline yako na kuweza kufanya nayo kazi. Kama hujaiweka huku basi hutaweza kuiedit. Na kama itakuwepo huku chini, una uwezo pia wa kuiondoa, kuifuta, lakini bado huku katika media bin itakuwepo. Kwa hiyo haijalishi kama huku umeifuta bahati mbaya, bado utakuwa na uwezo wa kuitumia, wa kuichukua katika media bin na kuidrag na kuiweka hapa katika timeline yako na kufanya nayo kazi. Then ukiachilia sehemu hii ya chini, ukija hapa kuna sehemu hii ya kuplay, kuweza kuplay katika hii timeline yako na kuona hicho kitu ambacho unakitengeneza, the way kinavyo display katika hii canvas yako hapa. Kuna uwezo wa kuplay na kuona, na pia una uwezo wa kupeleka mbele, ukaweza kuona sehemu ya mbele, pengine umefika mpaka hapa katika kuedit, basi ukapeleka ukaweza kuiona. Pia kuna hapa zinasoma dakika ama sekunde ambazo zimechukua hiyo media yako ambayo ipo katika timeline. Basi utaweza kuona hapa hii screen recording yetu just imechukua dakika 2 tu na sekunde 2. Kwa hiyo inaonyesha hapa, then utaweza kuona na kuweza kufanya nayo
kazi kwa kuweza kuplay, kurudisha, kupeleka mbele na vitu kama hivyo. Tutakwenda kuviona vyote hivyo tutakapoanza kufanya navyo kazi. So ukiachilia hapo, pia ukija huko chini kabisa ndo kuna hiyo timeline ambayo utakuwa ukitumia kuweza kuweka hizo media zako, kufanya masuala mazima ya trim, kuweka animation zako, kuweka behavior zako mbalimbali, kuweka object zako mbalimbali, tutakuwa tukifanya huku. So utakuja kujifunza zaidi katika video ambazo zinafuata, ambapo tutakuwa tukianza kuedit kwa kuweka effect mbalimbali na kuweza kucheza na sauti na kuweza kucut hizi video zetu. Kama unapofahamu, unaporekodi video kuna sehemu utakuwa umekosea, unahitaji kuziondoa, kwa utakuja kuona jinsi gani ya kuweza kufanya hivyo. So kwa leo acha tuishie sehemu hii. Nadhani umeweza kupata general introduction ya hii editor ya Camtasia. Katika video ambayo itafuata tutakuja kuendelea kuweza kujifunza kitu kimoja kwenda kingine, ambapo tutaingia in deep katika hizi tools ambazo tutakuwa tukizitumia kuweza kuedit hizi video zetu. So asante sana. Share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata.